ujio Uislamu, tulipoishia mara ya mwisho tulizungumzia namna nzuri kabisa ya kukoga kisheria, na leo pia tutakuwa na Maalim Rashid katika kutuelekeza vizuri pia namna ya kutayamma. Karibu sana Maalim Rashid. Naam, shukrani sana Maalim Juma. Na tayamma maana yake ni tohara ya kutumia mchanga badala ya maji. Sahihi. Lakini jambo ambalo inabidi wafahamu watazamaji wetu ni kwamba sababu za kutayamma kubwa hasa muhimu zaidi kabisa ni mbili. Kukosekana maji, hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kushindwa kuyatumia hayo maji. Inawezekana yakawepo, lakini ukashindwa kuyatumia kwa sababu kadhaa. Kwa hiyo sababu yenyewe inawezekana ikawa ni maradhi, kwamba ana jeraha ambalo kama akitumia maji basi huenda likachelewa kupona, au likatokea kovu lenye kuchukiza, au inawezekana ana maradhi ambayo kwa kule kukoga maji ya baridi huenda yakamzidia. Pengine tunafahamu wanakuwa na maradhi yale ya mifupa, ikitokea wakati wa wingu tu, wakati mwingine anapata shida sana. Sasa kama ikiwa yupo mazingira ya maji ya baridi, na hata kama akiweza kutumia maji yaliyochemshwa, au akiweza kutumia labda maji wa usema na taulo, pia halitomfaa kwa sababu tu kwa ameagusa tu yale maji, basi yameingia katika mifupa yake, inaanza kumletea shida. Sasa huyu kwa sababu hiyo, kwamba hapo maji lakini ameshindwa kuyatumia kwa sababu hizi tulizozitaja, basi inampasa aanze kutumia mchanga badala ya kutumia maji. Kwa hiyo leo tunaanza safari yetu sasa ya kuelezea tayamamu ikoje na sharti zake zikoje. Kwanza, katika tayamamu lazima iwe kwa mchanga, mchanga ambao unakuwa tahara kabisa, na vile vile mchanga wenyewe au kusudie kwamba mchanga huu ndio ambao mimi natayamamu, na apake katika zile sehemu husika tu ambazo ni uso na mikono miwili, ambapo inshallah tutakuja tutaonesha hapo video ambayo inaonekana namna gani ya kuweza kupaka uso na mikono katika namna ambayo iliyokuwa nzuri kabisa. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo leo tunaondoka nalo katika kufahamu tayamam, lazima tujue sababu za kutayamam ni zipi. Ambapo tulisema kwanza kukosekana maji, na mtu katafuta sana maji, ameenda huko kulia kushoto, na yeye ni mgeni pengine, au labda ni mwenyeji lakini imetokea dhiki ya maji kiasi kwamba imekosekana, isipokuwa maji yale yaliyobakia ni ya kunywa tu kwa ajili yake, watoto wake, au mnyama wake mtukufu. Sasa na mbuzi wake pia anatakiwa maji. Sasa asitie udhu akasema kwamba hili ndio jambo bora zaidi kwa sababu ni ibada. Hapana, kule kuacha kutia maji ambayo ni machache yanayohitajika kwa wanyama wake, basi ndio ibada kubwa kuliko kuweza kuyatumia ile maji na wanyama wakafa kwa sababu maji katilia udhu. Sawa. Kwa hivyo ni jambo ambalo ukilipima kiakili unaona kama haliko sawa, lakini kisheria utaona inakuongoza sawa sawa kabisa katika kufanya au katika kuweka mizani yako ya fikra kuwa imekaa vizuri. Kwa hivyo kwanza maji yamekosekana, hapo ndo anaweza kutayamma, lakini pia yapo lakini ameshindwa kuyatumia. Hayo ndio mawili makubwa tuondoke nayo. Lakini pia katika kutayamma, nyenzo yake kubwa ni mchanga. Na je, unapakaje sasa katika uko kupaka uko kutayamma? Baada ya kushaukusudia mchanga huu ndio ambao mtakaogusa katika kutayamma, basi unapiga pigo moja, unapaka usoni kama ambavyo inaonekana hapo katika screen yako mtazamaji wetu, au katika television yako, kwamba unapaka usoni kwa pako moja, na kuanzia juu ya uso na mpaka kumalizia chini ya kidevu chako, kwa hiyo vidole gumba viwe chini ya kidevu chako. Lakini mara moja upakaji ni mara moja, kisha unapiga pigo nyingine kwa ajili ya kupaka katika mikono yako, na hapo sasa ndo utakuwa umefanya vizuri kabisa ile tayamamu yako. Kwa hivyo kwa aliyetengwa kwa naudhu, waliyepata janaba, ili wao waswali na hawezi kutumia maji au maji hakuna, basi wanatakiwa kufanya tayamamu kwa namna hiyo hiyo moja, hata ikiwa hadathi yake inampasa akoge. Sehemu za kukosha ni hizo hizo tu, usoni na uso na mikono yake. Kwa hiyo hilo ni mambalo wa siku ya leo tuondoke nalo katika kufahamu maana ya tayamamu na sababu za kutayamamu na namna gani basi tunaweza kufanya hiyo tayamamu. Inshallah katika muendelezo wetu tutaendelea kuelezea mengi zaidi katika tahara, na hasa kuifanya swala yetu iwe bora zaidi. Hilo ndilo lengo kuu ambalo limetufanya tuendelee na mfululizo huu wa vipindi vya ujue Uislamu kidhati kabisa. Utaweza kuifahamu swala yako endapo utashikamana na haya ambayo tumekuandalia mtazamaji wetu. Endelea kuwa nasi.